Usiyanyamalie machozi yangu, kwa maana mimi ni mgeni huko, msafiri kama baba zangu wote walivyokuwa. Uniachilie nikuchukue uso kabla sijaondoka, nisiwepo tena. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele. Amina. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kisasi baada ya kisasi, kabla haijazaliwa milima hata haijainuliwa dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wote wanakufa, kadhalika na katika Kristu wote watahuishwa, lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristu, baadaye walio wake Kristu atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobadilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata amuweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebadilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, na ni dhahiri ya kuwa yeye aliyevitiisha vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndivyo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiisha vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Amen. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, wewe ndio limbuko la Mungu, Bwana, ambayo unatiisha
una uwezo wa kuvunja zile nguvu zote za giza ambazo zinaleta majaribu yetu, na vile umemuita mtumishi wako katika hali hii, tunaalika uwepo wako usidi kuwa juu yake wakati ya ufufuo, wakati unakuja kufufua walio wako, yeye aweze kufufuka akiwa pamoja na wale waliotenda mambo yaliyo mazuri. Mwovu shetani hana nafasi katika mji huu unapomweka maelekeza mtumishi wako katika kaburi hili, nyumba hii ambayo atangojea siku ya ufufuo. Wewe mwenyewe ukapate kuikubali na wewe mwenyewe ukapate mashaka sawa sawa na pamoja na wewe, pamoja na wewe, mashaka sawa sawa na wewe, safari mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Kutuonana na milele kukaa. Haleluya. Mkisikia wetu pia na mtindo, tutaiona takata sana. Tuendelee kidogo kanisa, wimbo. Leo yupo asemapo, siku itapo, ewe kijana njoo, tutaiona takata sana, kuonana na milele kukaa. Leo yupo asemapo, siku itapo, ewe kijana njoo, tutaiona mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi, kuonana na milele kukaa. Furaha tutaiona takata sana, kuonana na milele kukaa. Nyuma kidogo. Tuendelee kanisa kidogo na wimbo. Wale ambao tuko tusonge. Tusonge nyuma kidogo, wapendwa wachungaji wafanye kazi. Kwa Yesu mimi nawe, uijue imo chuoni na mwenyewe akasema njoo, tutaiona takata sana, kuonana na milele kukaa. Asante, asante waimbaji. Sisi twaurudisha mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, mchanga kwa mchanga, na jifu kwa jifu, kwa tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo kwenye uzima wa milele, kwa Bwana wetu Yesu Kristu, aliyeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini. Na alisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika
baada ya taabu zao. Baba Mungu, ninakushukuru. Mahali hapa ulijua mwili huu utawekwa. Mzee huyu ameishi miaka uliyompa, na neno lako likasema umewekea kila mmoja wetu mpaka. Hangeweza kuupita, na kwa kutii roho yake Bwana ilifika kikomo, haikuruka mpaka. Leo hii Bwana, mahali hapa kaburi imepokea mwili wake, mahali ambapo neno lako linasema kila mmoja atafufuliwa pala alipowekwa. Tunaamini mahali hapa kwamba kuna utulivu na hakuna yeyote atakayeruhusiwa kuja kufufua mwili huu pasipokuwa wewe umemruhusu, naye ni Mwokozi Yesu Kristo, ambaye parapanda itakapolia tuamini kwamba Mungu, mzee huyu atafufuliwa kwa mwili mpya, ataandamana na wewe Bwana. Tunaomba Bwana tukijua kwamba familia hii mikononi mwako, na hivyo basi Mungu, kwa unyenyekevu tunakushukuru, tukiachilia mwili huu hawatauona tena na hawatarudishiwa Bwana ndoto chafu, bali katika kuamini kwamba Mungu, na iwe hivyo. Tunashukuru jina lako na kulitukuza, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe Waimbaji kidogo, asante. Bwana Yesu. Asante waimbaji kidogo, tupeane direction kisha tuendelee na huo wimbo. Kanisa wanapotuimbia huo wimbo, tafadhali tunaomba familia wakaweze kusonga kwenye kaburi ili wakaweze kuweka mchanga wakisindikiza mwili wa baba. Tuendelee na huo wimbo kanisa. Tuendelee kanisa, tuendelee na wimbo.
waimba kwa tamu, sifa na zidu. Weke tu hapo mwisho hivyo vile ambavyo mnafanya hivyo, alafu ingine tunaweza weka huko. Tuendelee na huo wimbo, sawa? Dhambi hapana tena, tutaachana siku zote. Ni mji mzuri macho yote, uko hawawiri kama pete. Baba tutamwona tukifanywa tuwana, kupatana naye yote. Ni mji mzuri usipotee, na tuwe hodari tupate. Roho zetu humo na ufalme, sifa na zivume siku zote. Tunaamini kwa maombi. Mfalme Mungu wetu, Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, imewadia sana wakati ambao sasa mioyo yetu, akili zetu, nia zetu na vyote tulivyo navyo tunaachilia kwa sababu ya baba yetu ambaye wamuita kwako. Bwana, tangia sasa amesalia ni wako, familia imesalia ni yako, kanisa imesalia ni yako. Sifa na utukufu zinakurudia. Pengo ambalo baba ameacha ni Roho wako Mtakatifu atakayejaza. Familia wanalia kwa huzuni kwa sababu walimpenda baba, lakini wewe Mungu ni faraja wa kweli. Shuka kwenye mioyo yao, ukawatie nguvu na ukawaponye jeraha zao. Asante Bwana, siku hii ya leo sifa na utukufu zikurudie, kwa sababu ulitupatia baba tukakaa naye miaka mingi, na mchana na siku ya leo tumeshuhudia akirudi kwako. Kwa hivyo wewe ni Mungu, na kwa nyakati zote umesema tukushukuru. Hivyo tunakushukuru kwa kazi njema ambayo umefanya kwa kanisa, kwa familia, kwa jamii na kwa kila mmoja wetu. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Tuonane paradiso. Tupate huo wimbo wakati ambapo tunaruhusu wale ambao wanatusaidia kufunika waanze kazi. Tuonane paradiso. Tuonane paradiso. Tuonane paradiso. Tuonane paradiso. Tuonane paradiso. Tuonane paradiso. Tuonane baba yetu, tuonane paradiso. Tuonane